Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Karibuni katika mwendelezo wa darasa za Kiarabu. Leo tunaendelea na kusherehesha kitabu Madina Arabic Book 1, na hili itakuwa darasa namba 4. Ad-darasu ar-rabi'u, kama inavyoonekana hapa, ad-darasu ar-rabi'u. Katika darasa letu hili tutaelezea vitu ambavyo vinaitwa harfu jari au herufi zinazoitwa harfu jari. Nitatoa mfano. Hapa nasema albaitu, maana yake ni nyumba. Fi, hii hapa unaiona ni katika harfu jari, na tunaposema fil baiti maana yake nyumbani au ndani ya nyumba. Sasa hapa, kabla tujaendelea, hii ni harfu jari fi, na hii hapa inaitwa ismu majrur. Ismu majrur, na inapoingia fi, ismu majrur inakuwa jari. Jari maana yake inakuwa na alama ya kisra. Kwa hiyo albaitu inakuwa fil baiti, lazima kuwe na ti huko. Kwa hiyo hapa tunapo na kuonyesha tunavyosomwa ni fil baiti, lakini tunapoongea huwa tunasema fil baiti, lakini uhalisia wake ni fil baiti kama tunavyoona. Na hapa kuna neno lingine almasjidu, msikiti. Kwa hiyo tunasema fil masjidi, msikitini, ndani ya msikiti. Almaktabu, mezani au kwenye dawati. Hii ni herufi nyingine harfu jari ambayo ni ala. Ala maana yake ni juu. Kwa hiyo tunaposema ala almaktabi maana yake juu ya dawati. Na tunaendelea, asariru kitanda. Tukisema ala sariri, kitandani au juu ya kitanda. Na hapa kuna sentence ni muhimu sana. Anasema aina maana yake ni wapi, Muhammadun, Muhammadun. Kwa Kiswahili tunatafsiri kama aina Muhammadi, yuko wapi Muhammadi. Hapa najibu huwa maana yake ni yeye, mwanamme. Fil ghurfati, yeye yupo chumbani. Al ghurfat maana yake chumba. Kwa hiyo tukisema huwa fil ghurfati, yeye yuko chumbani au yuko chumbani. Na anaendelea, wa aina yasiru, na yasiri yuko wapi. Wa manake na, kwa tukisema wa aina yasiru, na yasiri yuko wapi. Huwa filhamami, nahitaji herufi ya mwisho, yani haraka ya mwisho hii mi, ili nikuonyeshe harfu jari inavyoingia, jina linalofuata au neno linalofuata lazima liwe na kisra, liwe majururi kama unavyoona hapa. Lakini wakati wa kuongea tunasema tu huwa filhammam. Naam, hapa nasema wa aina amina tu. Kawaida huwa tunasema wa aina amina, na amina yuko wapi. Anasema hiya. Sasa amina, kwa sababu ni mwanamke, tunatumia hiya katika Kiarabu. Kwa hiyo tunasema hiya fil matbahi, yeye yupo jikoni. Yeye yupo jikoni. Naam, aina alkitabu, kitabu kipo wapi. Anasema huwa ala almaktabi,
Hiko kitabu huwa ala al-maktabi, kipo juu ya dawati au juu ya meza. Wa aina saatu, na saa iko wapi? Anasema hiya ala sariri, hiyo ipo au hiyo ipo juu ya kitanda. Naam, hapa kama tunavyoona al-matbahu ni jiko. Tamarinu, exercise au mazoezi. Anasema ajiba anil aslati lati, ajibu maswali yafuatayo. Aina alkitabu, kitabu kiko wapi? Kwa tutasema alkitabu ala almaktabi. Na aina Muhammad, Muhammad yuko wapi? Utasema huwa fil hammam, yupo kwenye alhamami. Tulisema ni sehemu ya kuogea. Na alhamam sehemu ya kuongea. Na maneno mengine hapa utayajibu kulingana na hiyo hii matini tuliyosoma. Naam. Anasema ikra waktu ba'dhabit awakhir al-kalimati, soma na andika. Ikra, soma. Waktu, unaandika. Ba'dhabit awakhir al-kalimati, na mwisho, yani hata kuonyesha mwisho na mwisho. Kwa mfano hapa ninasema al-madrasa tu, hapa lazima iwe tu. Yaani neno katika Kiarabu katika hali ya kawaida lazima liwe na tu, yani u. Kwa hiyo hapa inakuwa al-madarasa tu. Lakini hapa imeingia harfu jar. Kwa lazima iwe jar. Kwa hiyo itakuwa fil madarasa ti. Na hapa itakuwa fil bai ti. Hapa itakuwa al-bai tu. Kwa sababu hamna harfu jar, hii ni jina tu la kawaida. Hapa itakuwa al-ghurfa tu. Hapa itakuwa alhamamu. Hapa itakuwa fil matbakhi, kwa sababu imeingia harfu jari. Naam. Hapa itakuwa almaktabu, sababu hamna kitu chochote, ni jina. Ala almaktabi, kwa sababu imeingia harfu jari. Naam. Ala alkursiji, kwa sababu harfu jari ala. Alkursi kama nafahamu ni wanasema alkursiji ni kiti, kwa juu ya kiti. Asariru ni jina peke yake, hamna harfu jari hapa. Kwa hapa ala alkitabi, juu ya kitabu, juu ya kitabu. Kwa hiyo hapa ita lazima iwe na bi. Ala alkitabi fil masjidi, di, kwa sababu ya harfu jari fi. Naam. Ikra waktubu, anasema andika. Ikra waktubu, anasema soma na andika. Tutasoma hapa kwa haraka haraka. Asema at-talibu, mwanafunzi, fil jamiati, lazima iwe ti. Kwa nini? Kwa sababu ya harfu jari. Kwa hiyo at-talibu fil jamiati. Lakini katika usomaji, katika hali ya kawaida, huwa tunasema tu at-talibu fil jamia, hatuhitaji na hitaji, ili ni kuonyesha asili yake, alama yake inavyokuwa. Kwa sababu ya harfu jari, hii jina inakuwa ismu majurur na lazima liwe na ti. Na arrajulu fil masjidi, arrajulu fil masjidi, yani mtu yupo msikitini. Aina tajiru, aina tajiru, mfanya biashara yuko wapi? Anasema huwa, yeye na mume huyo, fi dukan, yupo dukani. Na alqalamu, peni, ala almaktabi, ipo juu ya meza. Alqalamu ala almaktabi, kwamba kalamu iko juu ya meza au peni. Aina Zainab, Zainabu yuko wapi? Hiya fil ghurufati, yeye yupo chumbani. Aina alwaraku, karatasi iko wapi? Huwa ala almaktabi, hiyo ipo juu ya meza au juu ya dawati. Naam. Aina almudarrisu, aina yuko wapi almudarrisu, mwalimu? Anasema huwa fil fasli, yeye yupo darasani. Aina Yasir, Yasir yuko wapi? Huwa fil mirhad, yeye yupo sehemu ya kuoshea mikono, al mirhad. Na ashamsu, jua, walqamaru, na mwezi, fisamai, viko mbinguni. Ashamsu walqamaru fisamai, jua na mwezi vipo mbinguni.
man fil fasli, man manake nani, fil fasli darasani, yani darasani yupo nani. Tuishie hapa, nadhani kwa leo tuishie hapa, tutaendelea tena kumalizia sehemu ya pili katika darasa hili la nne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.